Lakini Stivo ulisomea Oyugis na pale ambapo umekuja Nairobi ukaanzisha maisha Kibra. Toka pale ambapo umepata fame, umeweza kurudi Oyugis na wamekupokea vipi? Oyugis ni nyumbani, huko pia ni huko leza muziki nikiwa mtoto mdogo, wote wananijua. Sasa kupoko kuongeza maarifa nimeanguka hapa Kibira. Naam. Na Kibira unasema watu sasa hivi wanakuchukuliaje? All right, so we will be right back after the break.